power. Ametuinua juu sana sana kama sisi wajua. Tunamshukuru sana sana na pia na Raila Molo Dinga baba wetu. Unajua hii kazi huwezi fanya peke yako. Na sasa saa hii tunaona kazi itakuwa vizuri sana. Kwa vile tunaona Rais ametupatia waziri wa energy. Tunamshukuru. Tunaomba pia Wandayi mheshimiwa wetu. Uangalie hii maneno energy. Make sure hiyo stima irudi chini. Fuel irudi chini. Hizo ndio zile vitu naomba uende utuangalie vizuri ili wa Kenya wote wasikie vizuri kwa jumla. Si watu wa Ugunja peke yake. Na hapo Ugunja pia tumekuwa shida ya stima sana. Ende uangalie hayo. Na tunashukuru sana mheshimiwa pia Wandayi umetuacha lakini hatukujua itakuwa hivi. But sasa tumejua unga pia imeongezeka. Tumejua vile ulikuwa una deal na sisi kama youth wa Ugunja. Tunaomba hivyo hivyo. Hata ukienda huko juu usitusahau. Bado sisi tuli watoto wako. Na ule mwenye mtatuletea hapa pia jue ile ataishi na sisi. Tunaomba mheshimiwa saini waziri. Tunakuomba usitusahau sana. Tafadhali please. As Ugunja residents, we are pleased and we are saying thank you to the president for nominating one of our own, Honorable James Opiyo Wandayi, as a nominee CS for energy. We thank the president in a special way as people of Ugunja, and we are giving a free hand to our MP to go and work for Kenyans. He has been doing a very wonderful job for Ugunjan people, and the president has seen it fit for him to go and work for Kenya as a whole. As Ugunja people, we are very happy, and we are supporting Opiyo Wandayi to go as a minister and support and work for the people of Kenya. Nimesema ni asante sana kwa hiyo cheo ambayo mjumbe wetu amepata huko juu. Lakini tuko na furaha nyingi sana kwa maana mjumbe wetu amepata cheo nyingi huko juu na hapa chini vile tumebaki hapa kama Ugunja constituency. Tumebaki kama ma orphans. Kwa maana huo mjumbe wetu intellectual Opiyo Wandayi alikuwa amejua vile sisi tunakula unga, tunafunza watoto kwa shule, watoto wa mama ambaye manyumba zao zilikuwa zimebomolewa ama imekaa vibaya, alikuwa anaweka mabati anamjengea hata mama nyumba. Tunaomba hata kama tutapata MP mwingine, hatujui kama itakaa kama Opiyo Wandayi, na tunaomba kwa amani sana. Mimi kama Nyamombasa chapchap, tunangoja sauti ya baba wetu huyo Opiyo Wandayi vile atakuja hapa kama anatualika, atatuambia vile ametuacha sasa, atatuambia ametuachaje.